kahik mana kini mazim gua ujian yang rumah wahyu mbiyo bas. Apa gua nak siram? Rukana, istawa sari ya surayo, ya surayo, istawa sari ya juma, sukuya yidi ni tukufu, ya jumra baru. Mezi mungu, rishishie mazalimu wanu, au haraka. Amina ya kwa! Amin! Urimeshe wanu za imani. Amin! Yesi ato, itukuhe, unudari tukwe bonze. Amin! Amina ya kwa! Wale makafiri, wanjo silamuni, hezo joriona nizo. Amina! Wale mesilamu, ya imani njezihe, nizo joriona nizo. Amina! Mezi mungu atuwe marazi ya lomu nsi hatu. Amina! Ya tuwe wao zero na ukafiru wa mwansi ya hafu. Amina. Ya rende wana wa zero na ujo uzaro wana wa malezi ya kisilamu. Amina. Mezi mwajalie waroshe kwa moro lobonze. Wale eze manga, cha ze manga ze tuwale. Amina. Waje wari hundre, cha wari hundre, ukane kabali ya sayero, wari hundre mdu wange na ziwisi salu. Amina. Akari wunze mana. Amina. Akane kanga songo ubali ya riali wajari hundu marufu. Ya bolo wabaluo wachawutu sapinda na pinda kalu tusiwa. Amu gani masilamu? Mezi mungu, nijalie, watajiri lono we bahari, watajiri lono we hawa, watajiri lono wahedi nilonio, na utajiri wae alwi. Mezi mungu nijalie, wanu wadoro habo nze utaha maesha kumori. Amin. Weta ufumzi kumori, yirende paladi terasi. Mezi mga rijaliye, haini mkazi mkumori afeni kalimati, la ilaha ila Allah, Muhammad Rasulullah. Mga rijaliye rike, mungu limuano mwano nukomda mbeboni, direkte, hama hakana mtumengi na mabaki ya mungu mfukari na mararu, ziwane jukona direkte, liundireka gasi yabo, gasi jirani mamtume, gasi jirani masohaba. Amu ngerita wa sali, Zesura mbili zwe ne jumada nito kufra swali leo. Abo nge mada ya sani mambia honi. Nga mwona honga umana nyasi. Yaka mfanyazi pupeli. Yamuroni. Mwanyasi uo. Haswani wadi ya bolo ptari na unubaleza mbali ziwolo. Ziwolo. Na abo nge shio kashine. Maske. Walula meru walongo ufundo uo. Hata zema sikezo kwa suni kuwazo, hata utuwa angaliwa isu ya hao, hata utuwa waliyaliwa wa unemeshe kwa wala unduwa lazima unemeshehe, sizo. Basi mduwa wana unduwa zambani, wananyai wajasanga nyamba na resha wili. Beko jomu deplasu na Dar es Salaam. Merazi, lupula hafa basi. Abo nga mtumbo ziwa mera, moro nishaya, nima mera pia. Ukana we mdu hazi wa mba ubi huwabo ni oranshi. Yachelewa ni Mohamed Daoud Kiki ujulwa ayanomiwa ministre de l'intérieur chamabe kawe mdumdu hazi akamdumdu hazi yohende siwa ankli na hikma chamdumdu hazi usindiwa lo grueti agame solo meri nga grueti kwa sindiwa amen nangabo wakati hakamda usona mtindi. Wose nyama kona sara chakaba wakati waloka mtundi wahe de shambalinu nanga ngojo kama ngolo mwandu wajo wenda kiyama kanga na dhamana kuzitekeleza dhamana hiyo ila lazimu ndio soma Qur'an maya siwo na bewa akariono mwangamifu wa mshanga maturwa kwamba anisi harasane le bungula le corona walingwa ze special abasange genariwa bintola mali. Na wawade wawure mwa ureme makuronge Faransa. Ureme belu nge yabo. Gopane o presidansi. Belu. Kwenye nanongo. Abo wame silamu. Ye kemdwe kene deplase wa yabo. Yesha ushi ya majibo mera. Na wasi de mera wawwe chishane de mamera pia. Aka ye mera moroni. Uwe lazimi kende la meri referansi ya heze mera za kumaru pia. Ya ikangi na tobi ya njema, uwe lazimi ze mera pia za kumaru zikina na tobi ya njema. Gena tobi ambi, ya bu ze mera pia za soyo, neto renga. Abungo mwono moroni, hani arungwa moroni, arungwa mro. Abani uro mro ni ngubo. Yohanzi wake moroni atibe,
nalo jana uradi uno hasibuna wao wa neema liwakili wondo uradi wa mtume Ibrahim alayhi salamu wakatwa njira mkuni za mamengo mine zapatiziwa yavuriziwa mwezi mwade pesha hili henda kansi zivua ta hata zembo zivua baki naloja uradi uno la ilaha illa anta subhanaka anta kuntumna dhalimina wondo uradi wa mtume Nuhu wamvukisha mawenzi Ama kwa masilamu. Yekata nilali zongu ziro. Ya omu ulo mulo nukula pomvulia. Nga munao. Wa omu lachundi wa bemisi hiri. Rabu jala wanoti ya azadi. Wa bemisi hiri. Corona, corona wa baya. Hili wa omu wana faida wa shidunia. Nga munao. A distance siyo inji ya moroni yabo. Yemisi hiri balwa. Noi balwa moroni. Chayo mwa safari niyatu yumo pia. Kwa uswadi. Wa omu lachundi. Amun manu mambia ni kamde kamuroni ya bukaturi nda yaka ya te muo mdodo mvuli yao. Abonge madasa ya maskini yefazu ya hatu rangwe forso arme nasionali rangwe polisi rangwe gendarmeri kwa lumsiba. Awkana baka dawla za Republic Federal Islam de Komori ye mbraka ula wama ya entinu womu politisye ya nda kritike pufara. Hama deni karuba ya kritiko pufari ya mlanguha. Wele mbloka ula wa mesini. Cha jeshi karika kumelwa. Cha ino ndo komori. Yestato ino ndo komori wanjia. Roma jeshi andiso ulana. Akaruonu wakatongu wa mende Abdala Sami. Koloneli kombu ayuba. Na majishima doa jina wende kiyama. Riono azala heya. Ofisi ofe mswali. Nwanyai wa mdu wende kiyama. Ruono manyasi, mashoro. Yangu wa maleswa la mtuwani. Umjini lomoni. Yende suwa kiyama. Ayo umjini hada. Ayo mkwana msilamu, umu msiba. Hako shindo neze nyunyi. Akekeze nyunyi, zidunga manazino babahano. Nzimele nguwa, oso roha bala wakanti babahano. Wakana silansi ya turaminuiti. Zi, nguwa katuwa juha. Is wadi wasa mwana nyao basi ile jeshi ifazi ishindwa neze nyunyi wadi waze kabale mfale mfajana kala korje yafe bala bafu koloneli bafu majoru bafu ofisie malungu wa bekinda ngu to ufa amjo henda abe ngondwa lo kanele nlale hama zeda za republic federal islam de komor shaleo ngonele ichiwe yonele ichiwe leo wamziba Akasukana nene nale banu kamangirenda bafukara masiki akawtaji watu nakiba watu rengwa nwanda swara ne mahudi lewo bo burara nenda bafukara masiki ebanga tukofanya je uko wala ndo jeri wakaulala leongwa unelejiwe abo msiba wana maslam amgamwa byoli wana maslam timambiane kentinu njakozi urunda ino bonze na zile zile kidengi zona metri karobwe Rekamanza kamjanza zile ya kredo na karobe. Kabasi amani jo kabanu, ikan karobe kasi amani. Ni amani ya karobe. Eita hao, musawa Republic Federal Islam de Komori hebo tu, pepe. Mwanzo sharia shambula mtume. Ye Kurani, irumishia mwe azo Komori. Akuwala swara. Mwani ya uluna swara. Mahudi wa neo, o Yahudi ya hao. Yemana ndi nsima sila msu wani yolo sila mwahaki. Garo wana tajisko pu. Dungu ya bili. Ye juma, zikuwa leo, likalo vumzi. Akale ulo zikuwa vumzi wa numa islamu. Shaya dimashi wa naswara, yesamde mahudi. Dungu ya laru. Ye luha sharabu kelua ofisiel du peyi. Hakawo uwanzaka muwanu. Wamba l'islam est la religion de l'État. Ohanwani. Garantoni kwa za kizahari. Abonge yende luha duko beswani yo. Iko officiel. Dongo yane. Ye bank islamik. Inje Komori. Akasima musulman. Akanga munao. Haini. Siata ule nondu mazalimu. Yabwani shinja ushonja kizalimu. Na anawanjia uo mazalimu. Nga munao. Wandu watawale nsinu.
basi amuna ujiburi duende bonze ngupo msada banu sho msada huo yeduna penge juwao bayo ndwanu wala zimu yekeze ngozi buri rafanya lazima zifanye kwa sisi fanya shangaze ndo mweze konti za sisi yuho na unjama ama magauni ya mrazade wamba jiburi ndu kati na fursa ya msaidia na baringenge baka banki islamiki ya wajiburi wa jubi ya mwe banki ye mwenye haki yoyo yenda ilenga mwe banki akengo na wanyo ngonu banu eda ulanda bwenu hada kwa msaidia wanu basi wanu wala zima msaidia kwa simula mdre hapo shama babako ngonu mdu mzade umangalia za suru umangalia ni afo mwalo niyo gosani vertish habala ula fukara ngonu mdu mme na saki aina na maleti ufukuru wala ula funksionari deta habala ula fukara kwa basi mdu wana masikini yabo na masikini uwe mdu person chasha parisa usikuwa parisa usikuwa kaka parisa au person chasha kwa basi mdu wana lebe ya ilo kwa basi mdu wana fukara uwe mdu wana ujuha ya wabu wama nisatua doma dezirewe kwa basi mdu wana mwana atima haka yeshu binadamu kisidamu asema uli wana swara mwana atima defoni mbaba haka deklarasyo ima kafara mufanya mwana mbaba Abu ulado usilamu, usilamu, mwana deklaso mbaba. Bala mwana mzate, plus usilamu, lele zinyama. E zinyama mwana mzate kawa. Uwe mwana katujwa mbaba, cha walu na mzate. Cha usilamu wa hatu, mwana mbaba, mzate wala mdrahasi. Kabasi mduhu yaona mdrahasi ongeha ya kawula ni dene. Na mtume kareka usawali ya mdraka na dene. Kabasi mduhu wana mjeno dola nzia, yapo na wewe nukwa sodaka. Kabasi mdua wana, ya ifazu ya hatu ya bo, janikiwa na wala nukwa sadaka. Kabasi mdua wana mdua wana urju fisabili lai, ya nukwa sadaka. Abongi, warengwa wandu wawo, wanziwa wakaza wa mwaza fishi, wamaza prasi publiki, na ila sadaka, akai mjeni anjia, ya soma, ya undazila tabiami. Na boyo ya umwa udaula. Na bala manazela meri, ya manazela opitali, Yemana zebro za kazi, wanru wao, warisasewa, wajula, wakanize karne, waduna wetushe, hama mafonksyoneri. Apo nge, na reje nike, na ubinadamu, bandu wakati tuyo wenshiro. Na reje ya mwe haki. Akabanwe dini, liende so dunia, shalewa komori, madhomana ya komori, wanzeke dunia ndese ya dini. Na ndrabo, kina pwanda sa kweli, she kweli ndese zendrabo, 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 ile dunia inu. Wakweli jimwa kweli, yone kiyama. Amoge, nini wamba dini kiyama? Nini dini ya kweli ya haki? Amoge mkazi wabango wa nwana nyasi. Wale meno kwa lelemi wa shama mambi uneka. Haubaya, lukasubaya. Chanabe wa haheri. Na namtole na kakamla tole ya wananyanyo alubonze. Kekwa jemi rungo ziyo. Yabu nga mnushima shama ziro. Amoge azuinu wenda kiyama. Akabumtua wa uhamba yebo akakaja hukuma za mashishio wa hukuma za ya hanywa na zitendwa na mihono na mindu cha mashishio kila na hukuma amgira mwishie mlenga mtolee wangu warenge abonge yemkasaha si atendelewa ni azala sumani yatendelewa ni msaidie yatendelewa ni kiki yatendelewa ni pelu mkasaha wa solidarity Le président Azali, c'est le père de l'ignorance au Comore. C'est le père de l'ignorance au Comore. Msaïdié, c'est un homme de risque pour les mauvaises choses. Mohamed Daoud Kiki, chef de la délégance au Comore. Monsieur Bellou, un homme. Qui n'a jamais, qui a une tête vide à chair pour ma vie, notre pays va toujours mal. Avant de me casser la cuisse. Je vais vous dire que les mains au petit Mohara sont au fond. La même Mohara, je suis un peu de mal. Je suis un peu de mal. Je suis un peu de mal. Il nous haki. La haki, Kangamiza, haki Kezama, haki Kerosa.
Belou, c'est un jeune. Mais Adrien, c'est un jeune. Ma préférée, oh, mais j'ai ma jeune. On connaît ce qu'on a changé d'étape. On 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 a changé d'étape. Avant que na expérience, quand on a eu des débats, on a eu des débats.
Yebe ama udurinika mrumroji na itoti azali. Yeka norinda jaye. Yokaranga mwambi onekana yansingo na manki anongo mbibi. Ganzi yansino irengo huna leo. Manki andani yantike jana iswari. Chani zabira zibiri. Shengenzi gana swari azalika jwa suri dar jayaru mewe yansini sena. Ese tabo tifa. Angolele mbra antipasasyo yazi ushenda hameko funwari wakile dansi. Wazi mbra waka arumenti. Wede mbra mbokana. Habisa rando renouvelé l'université et ndwa odawna kola kulo 13 ans ndalenga nsukula fanya kubwa ndo cha mwinchi sabu msordi mumrejeza ari mwezi yawanya hawani mwezi mungu radofa nasi banzimwa mumrejeza kola radofa nasi kana obesho mungu mwe banasi wai wasi ndinwa jone kema gendarme neze hazi kwa fanya wabasa chami yanti nunga bini ke jana verite chaleli sha uchwaye amuge bano kamwe sema na nyuho mtsawo mtsawo umle ovirawo ujenda mawembo ya siuha ya bangonzo mungu wa mimi basi hapa kazi mungu wa mili zi wazi ranganya wensi kuchana suwa kuchana parite ono hapa nge wana masema lukana wana mungu wa mambi wani ukana nariketa yari hapa lao lisola lao hindi kwezi wasi wa joni kema jandarmo nizi hazi wakaudu wafanyawo so nimo wala mfanyo hazi wa hawa niti wala luka mambi wakana basa wala shifu dita majuro wa shufu jahidi isufu jihadi wala basa nge foto ngulo ngumu shahara shaze kumandi ma zahe hifazi yantingi nzina lukumani shara mdu wa wasa ngumu shahara nge foto bana on abonge amwambi ukana ye hifazi ile ushira wake wanadamu wakiwa ndo tukufu wakiwa kweli aka haini birulo pinda ukapinda yo birulo dufumwe tukamdufumu yo birulo daba tukadaba yo birulo ndo mataje tukatajiri Yavu rwandu nzankile tukanakira bungano akatiri jo ushanje. Bemasha hatu hayatu atu ngondo otokando. Cheno katiri kana uhayati muyi otoka wayi. Ha? Abange ushanje ngo nari je ibunguju. LinkedIn za kitabu. Bas. Bofunga mna swala salinu ngare unauka hene mru yanzo ya jitekeleze ya rongowe kati jau tinjema usorengo ave hoda ju. Ye wewe harumwe makalima. Maziruko ya towa yao. Kuti mhara. Yekale jeshi ya basa. Vanurizame uba anuli lali dubu liba le sopo magi. Galanzo li hurengi. Yeba ujo kiru hea harumwe sopo magi hao bajo ufamru ya aboranzi. Doka nga mambio. Nga mambio. Nga mambio. Nga mambio. Doka nga mambio. Sabu shano le suala au la tika gaja udanganya bwana ola. Udanganya kama mtu kwa bwana ola busare mimi na ntizo nyungu. Wao kwa kwa subute kama ola mrulo normal ya jambo zile zile na usikuwa sumu. Amanga mwambie kwa banu. Ndio shanga sana hii. Hani shanji ya shola wa. Na hani shile wao. Shanti beshele ya jema wa mwanzo ya ukashija lao. Ngono. Abango wandu wao pia imara wanja shidzani mara tosuturongoa wandu wana interesa shirunia. Waisahau. Na haini wakati walo mkumba, haini atatanayi, ito ulawa. Abinga mwanzo venuwe ujibule suwala linu, yeke sofu magi, majeshi, wabele sofu magi wa jabano, wanzo ja hurengi, wabahuda waju, ujokiru heya, wabahuda waju, hitwa ya mwanzi. Kamandiyo, katujo heya, basi ya problem. Hafasiri? Ha, ya katujo heya, kanga mjo kawe mitani kwa uvulizia, gamuna wane nungu natuka uziona, wamuna shenungu natuka uziona, shinja nzitole. Wono, njia nzitole. Na mizu ilu mamiyani, ikama unandua uwaja, na msindia mwendezani. Mwarensi, wandrenge, bakuwa jujo undenga bambi sana amdia mzimu. Shalu mistihani. Wala, amdiorejei, kamuna bula bende katilo ya amdiorejei niba. Akana wana mdewa, izu wajua ufanya, wajua shangaza, akwa nujua undenga hako. Amba kashine, lati kashine. Chalo gangi wa ukana nyoro kana nyoro wanzaya na mwana ngamata shonga uyaje banga dunda sodi sio wani bale pisansi here na mtu wasi jokaje ya shuba na mtu yao tiroha unda provisa unuma 62 kana kini ukana zeta mna jozo na hiyo mashikana jozo na hiyo ni mate zeta wasali basi mu watu kashanji amange ngomuna bano ni muno bano na kanjuo hii na mbaya bano na msiri wa jumani Sio sawa leo jumani bala likoni ni wale barzani bati bado mshana si bado msiri atabana tumuni bangu atemaji shabasa kwa sujo baya maji chomshana wabaya msiri wabaya ni wale barzani mnakantu wao na baraza kesi na mlango kesi na dirisha ni mnyonyo kwa silala na mwanga mnamvula nanyi mdo bangu mlalo wa mazembe za klimu mlalo wa mazembe za protection akaendo mzimu Yenzo ndo alele abuzukumbi ya bujuna kakadoga kika
kichika ngamonawo yemaribi akasema ndume sira mukachwa matapo mbani nungo fungua mufungana mbantide na kapeka mlisema be hapo msiri au basi tiswale tarawe hati hisa ino verila rani kwa kamu ngebalwao ndo katenzu wambari ziki tidi abo mwe ndambale tera mbabrosha tena tiringa tireje abo mbandu ngebalu maribi nibala eta la sekanda parisa abo ema jana mbantide ida amba maji yonto shita basi hamwisole swala na upoza abantu eh wasu ya Henry ha makalma Henry ujo wambia wandu kaunga hudungo bantu na soba wandu hima bantu kale jeshi lije ngale uranga ujwamba wa husaidie wa wane nilo hau na kwa zero na kwa zero na kwa zero baiza baki zamu na leka wani wanga mrengwa ha kwa wani wanga ndengwa mnadwa seha shasura lila afasiri afasiri ka akabo kama na daraja na daraja yoheri tumaheri shabonu banu ngamsubani abaya simu ndo ndidi abanu ndo mna nshaka ngono tirengwa abaya simu kama furaha akabo haini mndu asoka sari ndio yemetinka bungeje kalma la mwiso no sala mwiso na si uto fatiha rujwa ejeo makazini kalma la mwiso lokana zimo mbio ni banu banu ngo ratifanya zinu inu hechi akaturongoza nando sadaka ono urongoza nando shoshahula abugabuka batifate juma ndo kati mlisira mwa misalu mwa islamu ya urongoza kadha kama zimtu kufoma ndo haheri abukati duara raniyo yo kwati duara raniyo automatic abunge dukana ngarumbo mezi mungu mezi nuti sera bo jaja shanjwa ya hira masiatu assalamu alaykum ngabandu wa tsaweze telefoni zao banu kazdo kumkinisha wazitia mjana telefoni ndami do wandu warunga wandu jana wanjia banu dukana ngamwambio kabano banu tina binadamu bamtonsha na sauvage akanguono ona tsizini yabo mdo jumba we mdo wa ajo ajo kana telefoni mdo akangeza kana telefoni ya mashaka akama kama yanu jumba balanga mniko makalima hula yaje kaje mwanu ndu wenji na mimi kana kwa jannami Allahu akbar Allahu akbar na basa ni kalima la roha kwa sunda mdo akajuru jenga portable ndo sote wangalia bado mdo zera zera dahin ha abange amara mdo msirini Banga sirulala amala kuru chokaje mwa mwela kuru yabo ka watu twa mndu wanga miziwa na basabona lumsirini ye yasota watu wa ambasada wamsichale lumsirini na jo msirini bayondo na tada na aba otada mashallah mashallah naam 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 ngamba sadia hangu do msiri na niko fatia kwesi sala na sala ye eh wasia hindu wa janza urini kesi mashababi majeni sibahi tena atake wanazioni namna ya sori yeshiwa vasa e wasia hindu wa jornika uliondi hawanziro ivuma harume kwa kana ngamwambia kana banzo so hadua zisiadu bale mane kashine hiyo nywa komori mwa kazi mane mkaze kashine hiyo hauria mulio na mapesa mtu nayo chati wade Baye yemanamdisha kashina ye kaziwa doka haye hadua wa mungu sadua ahya makalima mungu sama kalima abange kama kaze kashina kabasi mdongo zi abasi weza zinga zindao ha abonge hala katemba do swali ha mrali madai yemne zimu bi hauli ya hanjema ulizona madali mwanu ulishona za imani bas akabane ngaimani giyo watu kashanjima direct Shemani kaisi. Abu hali mnusu koza ngonzo mama zari jewe, ngonzo zari jewe, ngonzo mnyi baraka jene. Wondu walonda wale wawo, wakasema koti. Wale wondu wale zo France Afrique. Pia. Abu ngeo, wala nge wajabanu, zile nguyo wa mtu rane. Akabanu, mama zato kabanu, renda sari hamuo. Kwa simu kwa suramu. Shaba sama mama dumema, watu mwezi. Azali mge mwini, shama urenga asoro wa mazezino, asuka mwema. Abu mkomori wembu speciali. Abu mbu speciali. Nina niko Fatiha kwezi. Wa Fatiha. Amin. ربنا تقبل دعائي ربنا تقبل دعائي ربنا تقبل دعائي وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله قبول الحمد لله قبول مرحبا من جفنت اوراند فود جمعه جاوت ناو ان شاء الله ان شاء الله فاسا فاروليا بوتو يا تمجي بامراتي بابو كبدا ما كبدا ما جاوا حكومه يا وشيا وا حكومه يا حمبا يا حانغ مين مرحبا منك
yabonge waangalizi watu kufuele daula komor dunia nuzi rika harma omsihiri unumoroni walkasmi wameja na metre nkarobwe kwenda na uishilia ye makalma matukufu kaunde ya yatoa afikira zinji kau hazitoa harma mujitama wa he emaranya uja wa he sirkali uja wa he lejeshi uja he madhamana kau ngwa rumao karjoka ya metre nkarobwe wemdu kau yokabanu heni juma yo hutubia wa komor Mwari otubia ya maislamu kawo jihunda na uswalia armao msiri wa al-Kasmi unumoroni. Leo dira hunda ya bahati mananga joka ya riswalia juma armao msiri wa mangani. Wazima na fundi haji josi. Shari shindi ruwaswili armao msiri wa al-Kasmi. Ili ribeze retrape, rijeri lunge makalima kawo jwenda yoenda na utekeleziwa ni metra yungo. Hamande heli ni mwishia. Ya wonga rumbao mgujanla waiza. Mwenyezi mungu ya rienshie na muo hata mfumo ujao ya juma ujao ngarjo sana ikaka batsi za zidi rijeri shilie makalma ya saya ya jotolwa ni fundi haurambe metro yungu ya wanyi maislamu kaunga mjunda oo hamema bara mjunda oo unudani mjunda oo bonzedo mbushiri ya ni tumia heri leo tarehe 24 mwezi wa avrili mahazwi zili wa 20 mweja riwaza oo ntu kume armaye tumia ramadhani ratimizi ratimizi oo ye le kume la mwando rendo na ugabili le kume la vili Jalla waiza ya joti muri timizi yetu muhimu inshallah. Ya voze jamaa ya pia salamu. Garjo donana harma barna maji za saya na za saya. Yeka ye mauti irihiza. Salamu.